maeneo mbalimbali. Hata hizi maski zimetolewa katika nchi fulani fulani, wamezikuta zina corona. Na kuna nchi baadhi wameanza hata ku question hizi testing kits ambazo zinatumika. Na ndio maana nimeona nilizungumza hili kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na Wizara ya Afya waanze kushughulikia hata vitu tunavyopewa kama zawadi ili visije vikatuletea madhara. Unapoletea maski ya kujikinga puani, ni lazima tujue hiyo maski aliyeitengeneza na aliyeisupply na misingi ya kutuletea. Kwa sababu otherwise tunaweza tukajikuta tunaambukizwa corona kwa maski za kutoka nje. Na mimi ningewashauri wa Tanzania na viwanda vyetu na taasisi mbalimbali zianze kutengeneza maski sisi wenyewe hapa. Na inawezekana hata mtu wengine, na wapongeza baadhi ya raia wengine wa Tanzania wanajishonea wenyewe. Shona maski zako, zitumie badala ya kutegemea unazouziwa na uwezo kujua misingi ya wale waliouziuza wana lengo gani. Apart from that, President John Pombe Magufuli asked the World Bank to clear the debt, especially to African country at this time. You know, the World Bank has offered the loan to those countries who have the problem to face this pandemic. But this loan, it means already African country, we have a debt in World Bank. So if you go there and take another loan, it means we are going to increase the debt. So President John Pombe Magufuli asked, if they want to help this institution, financial institution, World Bank and the IMF, if they want to help Africa, why don't they clear this debt or pardon this debt instead of arguing or offering the new loan? If you offer a new loan, it means this country, they are going to increase the debt. It means you are not going to help them. You are going to increase the debt. It means they are going to be poor and poor and poor. So argue African country to be care about this debt and ask the World Bank and the financial institution to forgive African country to those debts if they want to help these countries. Na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi ukalinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia, najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700. And not only President John Pombe Magufuli who doubt about this loan of IMF and World Bank, also the EFF member Mbuyesin Draws has asked or commented on his Twitter that his tweets said that there is no free supper with the capitalists. Those telling us IMF loan is harmless and that it is without conditions and interests are misleading us. Worse, we do not need the loan. One day we have to pay it back. To do so, Mbowen is going to tell us, let us sell Eskom and the
SCAA. That is the comment from our fellow EFF member in South Africa. So many Africans are arguing about this free loan or loan with no condition in interest. So fellow Africans, please continue with the full speech of President John Paul Magufuli. And always I say this is the best president in Africa. Thank you. Kwa nyakati hizi za vita hii ya corona, hii ni kama vita nyingine zilivyo duniani. Tusiamini kila kitu tunacholetewa. Tumesikia kwenye vyombo vya habari maeneo mbalimbali hata hizi maski zimetolewa katika nchi fulani fulani wamezikuta zina corona. Na kuna nchi baadhi wameanza hata ku question hizi testing kits ambazo zinatumika. Na ndio maana nimeona nilizungumza hili kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na Wizara ya Afya waanze kushughulikia hata vitu tunavyopewa kama zawadi ili visije vikatuletea madhara. Unapoletea maski ya kujikinga puani, ni lazima tujue hiyo maski aliyeitengeneza na aliyeisupply na misingi ya kutuletea. Kwa sababu otherwise tunaweza tukajikuta tunaambukizwa corona kwa maski za kutoka nje. Na mimi ningewashauri wa Tanzania na viwanda vyetu na taasisi mbalimbali zianze kutengeneza maski sisi wenyewe hapa. Na inawezekana hata mtu wengine, na wapongeza baadhi ya raia wengine wa Tanzania wanajishonea wenyewe. Shona maski zako zitumie badala ya kutegemea unazouziwa na huwezi kujua misingi ya wale waliouziuza wana lengo gani. Lakini swala lingine, pamekuwa na papara za watu wetu. Wizara ya Afya nimeambiwa siku za nyuma walitoa amri ya kufanya fumigation. Mabasi yaende wapi, yanafanyizwa fumigation, yanafika sokoni, yanafanya fumigation. Na hili Dar es Salaam nililiona sana, na Mwanza nafikiri. Hakuna fumigation yoyote inayoweza kuua corona. Na hili wa Tanzania ni lazima tuambizane ukweli. Kama pangekuwa panafanyika fumigation, corona wanakufa. Basi kwenye nchi ambazo zimeendelea zisingeweza kutengeneza, zisingeshindwa kutengeneza fumigation na kumwagia nchi zao zote hata kwa kutumia ndege, kwa sababu zina uwezo. Na corona kufa, na wasingekuwa wanaendelea kufa kwa njia hiyo. Hii chlorine fumigation iliyokuwa inafanyika Dar es Salaam ni upuuzi mtupu. Kwa sababu kwa wataalamu wote wanaojua virus wa corona huwezi ukamuua kwa chlorine. Huwezi ukaua kwa chlorine. Chlorine ni virus, yule ni futa. Na futa lile linapasuka pasuka aidha kwa kutumia sabuni au kwa kutumia alcohol, pombe, methylated spirit, ndio inayadisintegrate yale mafuta. Au temperature kubwa, maji ya moto au mvuke. Sio kwa chlorine fumigations. Chlorine fumigation inaua mende, inaua viroboto vya mbu, inaua bakteria, haiui virus. Sasa kuna watu walitangaza sana, inawezekana kwa interest ya kutafuta pesa, na wengine walitamka hadharani, niliwaona viongozi wakizungumza tunafanya fumigation kuua corona.
ni uongo mtupu. Nilitolea hili maagizo kwa waziri mkuu. Nina uhakika swala la kufanya fumigation halipo tena, unless tunafanya fumigation kwa ajili ya kuua labda viroboto vya mbu au bakteria na kadhalika. Lakini lazima tujiulize pia, hizi fumigation ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa na corona wamewekwa mle ndani na wakapuliziwa kwenye miji yetu ili watu wapate corona? Kwa sababu hata Dar es Salaam walipofanya fumigation ndio corona, sasa hivi wagonjwa wa corona wameongezeka. Na ndio maana nimewaita nenye wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mfanye investigation hata katika hizo fumigation zilizokuwa zikifanywa, nani alitoa maagizo, lakini hata katika test kits, lakini hata hizo barakoa zetu zinazotoka nje, ni lazima tujiridhishe kama ziko salama kwa raia wa Tanzania. Wapo wengine wanatoa mawazo ya kuifunga Dar es Salaam. Hili haliwezekani. Dar es Salaam ndio center pekee ambapo collection ya revenue inapatikana kwa nchi yetu. Nafikiri karibu percentage 80 hivi. Sasa unapofunga Dar es Salaam, maana yake Dar es Salaam wasipelekewe mchele. Ina maana Dar es Salaam wasipelekewe viazi vya kutoka Mbeya. Ina maana Dar es Salaam wasipate ndizi za kutoka Bukoba. Ina maana watu wa Dar es Salaam wasifanye biashara ya vitenge kupeleka vijijini. Ina maana watu wa Dar es Salaam, madereva wa Dar es Salaam wasibebe mafuta kuyapeleka mikoani. Na Dar es Salaam ndio bandari. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lockdown Dar es Salaam, never. Lakini lazima tuelewe pia kwamba Dar es Salaam population yake ni almost 6 million. Unawafungia watu 6 million. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia. Ikitokea Mbeya unawafungia. Tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima hata by statistics, kama watu ni 6 million, ni lazima wa probability ya kuwa na wagonjwa ni kubwa kuliko Mwanza ambao ni 2 million point something, au kuliko Lindi. Lakini sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika, tuendelee kuchukua hatua. Lakini pia taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na waziri mkuu, tulikuwa na wagonjwa 284. Lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka. Sijui wameongezeka wangapi. Sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe, ili wananchi waondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi kwa watu waliokufa na corona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni corona. Hiyo ndio perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media. Na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio wa Tanzania. Namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani. Wanawachafua tu wa Tanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe wa Tanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao. Kwa hiyo nimeteua katibu mkuu mpya kuhakikisha taarifa za wagonjwa wanaopona pia ziwe zinatolewa, sio taarifa za wagonjwa tu. Na hili litasaidia watu kujenga confidence kwamba ugonjwa huu wanapona. Na hata sasa hivi Tanzania wako wengi waliopona. Swala lingine
katika hosteli za wale watu tunao wa leta na kuwaretain pale Magufuli hostel, ni lazima liangaliwe upya. Hakuna sababu ya mtu unamleta pale na kazi siku 14 siku 20 wakati unamuona kabisa hana tatizo. Wizara ya Afya, mchukue hizo tahadhari za kuangalia kwamba inawezekana wakati umefika, badala ya kuwakalisha pale muda mrefu, wakati hata akienda mtaani atawakuta wengine walio umo. Tu concentrate zaidi na wagonjwa badala ya kuconcentrate na kuwakipu kwenye isolations watu ambao ni wazima. Tunapoteza resources zetu. Lakini pia nitoe wito kwa financial institutions za kimataifa. Ugonjwa huu umekumba dunia nzima. Na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi ukalinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia. Najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri. Lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa. Na nafikiri karibu bilioni 200-300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni hizi fedha tunazodipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief katika kupambana na janga hili la corona. Hili ni ombi, na mimi ningeomba nchi zetu za Afrika tusimamie katika hili, kuwaomba wakubwa hawa watusamehe madeni katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na corona, badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa na huku wanataka interest. Basi mkopo ule uwe reflected kwa kusamehe madeni, na ile nafikiri itakuwa ni gesture nzuri ya hizi financial institution kwa nchi maskini. Hili la vifo kwamba kila anayekufa ni corona, hili ningeomba wizara ya